أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Hafla hiyo ya futari iliyoandaliwa na Rais Dr. Shein kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba imefanyika katika ikulu ndogo Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ambayo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini, vyama vya siasa, serikali pamoja na wananchi wa mkoa huo. Akitoa neno la shukurani kwa niaba ya Rais Dr. Shein, mkuu wa mkoa huo Omar Khamis Othman ameeleza kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha kufanya ibada sambamba na kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ili kupata rehema za Ramadhani. Kama rais anaamini kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi tosha cha kufanya ibada, kwani tuache zile tabia za kukaa maeneo ambayo hayastahiki, tupige porojo, tufanye mambo ambayo dini yetu imetuagiza ili sote tupate mbele tunakokwenda, tupate maisha mazuri na neema kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Aidha, amewasisitiza wananchi kuendelea kuzitumia vyema mvua za masika kwa kuimarisha na kuendeleza sekta ya kilimo, kwani ndio uti wa mgongo wa taifa hili. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, Mheshimiwa Rais anasema kipindi hichi ni kipindi cha kulima mpunga. Tujitahidi tuone kwamba zao letu la mpunga tunalihudumikia na linatufaa hapo mbele ya safari. Naye Ustadh Omar Hamadi akatumia fursa hiyo kwa kusoma dua. Allahumma in kana ba'idan faqribuhu wa in kana fis sama'i fanzilhu wa in kana fil ardi fakhrijhu wa in kana fil bahri fatla'uhu wa in kana fis sama'i fanzilhu wa in kana qalilan fa'akthirhu ya rabbal alamin. Alhaji Dr. Shein amewatakia Ramadhani njema wananchi wa mkoa huo na kuwataka kumaliza salama funga yao ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili hatimaye kusherehekea vyema siku kuu ya Eid al-Fitr kwa salama na amani. Wakati huo huo, mama mwanamwema Shein ameungana pamoja na viongozi wanawake wa kitaifa wa mkoa huo pamoja na wananchi katika futari hiyo maalum aliyoiandaa Rais Dr. Shein. Alhaji Dr. Shein anatarajiwa kuungana pamoja katika futari maalum na wananchi wa kijiji cha Mkanyageni, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.